Hii si mchezo. Hii si mchezo. As you can see, hivi ndivyo tumefanyiwa. Hivi. It's painful. It's very painful. Ukiona mudu akiari oo, ni araigua ruo. Ni ruo runene baby wa mudu kutharirio. Oguo. Oguo niguo matiga matoka. Mwathani uri matuine ni arimona. Marithukumaga nacio cio ikigia marima. RUTO. Ugiguthura ni kwa satani ndaguthurire. Ndaguthurire fiu. Ndaumire guko ngithio na ikuru. Ngithigo guthura. Idio mazao. This is what you have done to me. I thought you were godly president. But hivi ndivyo umefanya. Hivi ndivyo umefanya. Merole nei. Nyumba na deni inite mwaka. Dena nina mwaka. Niathi. Onako igoti ni rilaugiri yole rilaugiri. Ndo ugeri ya nao. Weta president. We be given a duration. Yako lutendo. Kila kitu. Kila kitu. Kwesi ya niole lole na. Nwa kena. Uga emuho ingai asha. Uga emuho ingoma. Utrenga yu hoya gona panini. Mwatha ni yali matwini ya lokona. Ugone woda kwera. May this information ikufikie. Uigwole ya tola igwa. Tue goko. Wawloga ni hoya nite orders. But you don't know the pain in our hearts. You don't know. Doge thari ya tola yake. Ugetuwe na kani uraka yoba tole hetats. Hata mimi wataka nilipe tax. Nilipe tax nitoe pesa wapi? Na umebomo. It is just a matter of time. This will come back to you. It will come in a blow.